follow on Instagram, Facebook, TikTok. Angalau kwa kusema neno hata moja moja, si ndio? Kwa wale viongozi ambao mwenyekiti wa Chadema wa kata ya Muungano pamoja na aliyekuwa katibu wa Chadema watawawakilisha wanachama wote walioko hapa mbele wapya ambao leo tunakwenda kuwabatiza kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi oboye. Naitwa Sudi Hamadi Mbaruku Kinyogwa. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kata Chadema. Kujiuzuru kwangu, napenda kusema ule ukweli. CCM sio mbaya. CCM ni nzuri sana. Watu, yani viongozi ndio huwa wabaya. Lakini mie kama mwenyekiti wa Chadema nimetembelea kata yangu yote. Nilishindwa tasema nini siku ya mkutano. Kila kitu kipo na kimetengenezwa na uongozi wa CCM. Nikaona hapana. Nisije nikachekesha baadaye. Hawa wote hawa ambao hawana 1200 nataka mimi ndio niwalipie. Hapa wakati mheshimiwa anatoa hotuba yake ilikuwa nafanya mahusiano na katibu wa kata Chadema bwana Kapinga. Anasema kwa kweli nilichokifanya sisi muache tuache. Hatuwezi. Naitwa Rashidi Aruna Mshokola, nilikuwa ni katibu kata Chadema. Kwa wenzetu wanajiita hivi. Kwa kweli kata tumetembelea na mimi ndio nilikuwa mtendaji mkuu. Nilikuwa naingia semba limani. Kwanza tulikuwa tukifika watu nusu watupige mawe. Kwa hiyo sio kwamba nimelazimishwa na mtu. Hapana. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu nimekuja CCM. Naomba kadi hizo. Nitaanza kuchukua za viongozi. Zile kadi za Chadema. CCM oye. CCM oye. Mbele naomba tumpepee huyu kiongozi kwa sababu anatudia kadi zetu wote. Aladini Abel Mwambuli kule ulipo, Aladini Mwambuli